Sawa. Nafikiri jambo la kwanza mwangalizi wa shura Imam pia walipata matatizo. Walipata matatizo maeneo mawili. Maeneo matatu. Kwanza walikuwa wanasumbuliwa sana katika vituo wanapotaka kufuatilizia habari. Hasa pale ambapo inapojitokeza yale matukio ya uhalifu wa wazi. Wanapokwenda pale kutaka kujua habari walikuwa wanakataza. Kwa sababu umejitokeza uhalifu mwingi sana. Kuna watu walikuwa wanakwenda kupiga kura pale ambao hawastahili kupiga kura, na wengine walikuwa wanaonekana wamevaa sare za waangalizi wa uchaguzi, watu wa tume, ikiwa na kupiga kura pale. Sasa unapotokea ule uhalifu au kura zinapokamatwa, wakienda pale walikuwa wanasukumwa, wanafanywa fujo. Lakini la pili, kunyang'anywa simu. Wamewahi kunyang'anywa simu na zikafutwa picha. Yani kuna matukio ambayo yalitokea ya wizi wa kura, walipokuwa wanapiga picha basi walivamiwa na polisi na wakawanyang'anya, wakafuta zile picha. Ingawa kwa bahati nzuri kuna kituo ambacho walifuta picha lakini ikawa hawakuzimaliza. Tunazo ambazo zinathibitisha ule wizi wa kura unavyofanyika. Lakini la tatu, yuko mwangalizi wetu ambaye alichaniwa diary yake baada ya kuonekana kwamba alikuwa amenote yani yale matukio, basi alinyang'anywa diary na ikachanwa moja kwa moja, na amechana msimamizi wa kituo, lakini akiwa chini ya usimamizi pale polisi wanamwangalia pale. Kwa hivyo matatizo yametokea. La pili, swala la kujitokeza kupiga kura. Kwamba unasema kwamba imesifiwa kwamba wapiga kura walikuwa wengi. Kwa bahati nzuri shura ilikuwa na waangalizi, lakini pia mimi pia nimeshiriki moja kwa moja ambaye ni katibu wa shura. Kwa hivyo sisi tulikuwa kwenye tukio lenyewe, yani tukiona ile hali halisi. Na bahati nzuri hapa nyuma nimekusomea data, nimekusomea taarifa ya majumuisho ya moja ya vituo kama vinne ambayo ilipatikana kwa njia ya bahati, kwa sababu katika ile vurugu iliyotokea pale wao waliwahi kuchukua ile, ambayo unaona kwa mfano kituo wamejiandikisha watu 372 lakini waliopiga kura ni 21. Kituo wamejiandikisha watu 422 wamepiga kura watu 14. Kituo wamejiandikisha watu 423 wamepiga kura watu 21. Sasa hii inakuonyesha wazi, na hii hali imetokea nchi nzima. Uwezo ukasema kwamba hapa watu walijitokeza kupiga kura, lakini kuna kauli ambayo imezungumzwa kwamba inatokana na kwamba watu wakuonekana wengi katika vituo kwa sababu vituo vilikuwa vingi. Kauli hii iko hivi, uchambuzi wake labda pengine ni jambo ambalo haliingia kilini kwamba hiyo sababu itakuwa sawa sawa, kwa sababu kwa kawaida kila kituo huwa kina wapiga kura walioandikishwa kama tunavyoona hapa wanakuwa ni 400. Kwa hivyo wale wapiga kura 400 ndio hao wanatakiwa kwenda kwenye kile kituo. Ongezeko la vituo halimaanishi kwamba vile vituo sasa walihamishwa wale wapiga kura, yani baada ya kuongeza vituo vipya alafu ikawa sasa wanatolewa kwenye vile vituo vyao wanahamishiwa kwenye vile vipya. Haikuwa hivyo. Maana kama kuna vituo vipya ina maana kwamba vingekuwa vinawapiga kura wapya. Vile vilikuwa na wapiga kura wake wangebaki vile vile. Ndio hao tunawasoma hapa. Kwa hivyo ina maana kwamba katika hivi vituo walipaswa kuwepo watu 372. Lakini baada ya kuwepo watu 372 walikuwepo watu 21. Ndio halisia. Kwa hivyo hata kama vituo vingeongezeka, kule kuongezeka havihamishi wale wapiga kura walioandikishwa katika kituo husika. Wale wanabaki vile vile. Kwa hiyo tutaraji kwenye vile vituo tuone watu wamebakia vile vile 4, hata kama tutakuwa vimeongezeka vituo vingine vipi, ambapo katika uhalisia hivi vituo ndio tunaona hivi sasa. Yani kuna kituo wamejalisha watu 14 kutoka watu 422 waliojiandikisha wamekwenda watu 14. Unaweza ukaangalia ni kwa kiwango gani. Kwa hivyo taarifa hiyo ni taarifa ya kisiasa mno, na hii kwangu mimi ni ya kweli kabisa, kwa sababu mimi nilikuwa kule field kwenye jambo lenyewe, na hii ni data ambayo ninakupa ya nyaraka moja kwa moja ambayo unaweza kupima ukajua kama kuna ukweli kiasi gani. Kwa hivyo sio kweli kwamba eti kuongezeka kwa vituo ndio kulikopelekea watu waonekane wachache. Vituo vikiongezeka, vile vituo vya zamani vinabaki na idadi yake ya wapiga kura wale. Walitakiwa wale waonekane pale kwenye kile kituo. Kama ni 600 basi wanatakiwa waonekane 600, lakini hawakuonekana. La pili, tume ilikuwa na vituo, ndio hiyo nimejibu. Watu hawakujitokeza kwa wengi, ndio hiyo nimejibu. La BAKWATA nafikiri la mwisho, kwamba BAKWATA wamepongeza. Nafikiri BAKWATA ni BAKWATA, na wao pengine inawezekana
wakawa na vigezo vyao vya kupongeza na kuonyesha ule uhalali. Lakini sisi vigezo vyetu ni utafiti. Sisi vigezo vyetu ni utafiti, na ni utafiti ambao tunauona ni wa kweli. Lakini sisi tulikuwa kabisa kule kwenye eneo la kupiga kura. Tulikuwa na waangalizi wa uchaguzi katika upigaji kura. Sisi hatutoi taarifa ya maneno tu. Hatutoi taarifa ya watu mmekaa mahala penu afu mnasema. Sisi tunatoa taarifa ya utafiti. Tumepeleka, na shura tunafanya hivi miaka yote. Huwa tunapeleka waangalizi katika uchaguzi wa kura, wa upigaji kura, na tunatoa taarifa na tunaipeleka mahala, na inasaidia umma. Inasaidia hata vyombo vile vya serikali, kwa sababu inakuwa ni taarifa ya uangalizi. Watu mmekwenda kuangalia hali ya uchaguzi ilikwendaje. Kwa hivyo sisi taarifa yetu ni taarifa ya utafiti. Tulipeleka watu field, tulipeleka watu kule kwenye tukio lenyewe. Kwa hivyo hiyo taarifa ya BAKWATA si wamepata wapi, watajua wao wenyewe. Sisi haituhusu. Sisi taarifa yetu kimsingi ni taarifa inatokana na ukweli. Taarifa ambayo inatokana na ukweli. Ukweli unatokana na utafiti, na matokeo ni haya tunazungumza hapo. Kwa hivyo hiyo ya BAKWATA nafikiri ni taarifa inayohusu BAKWATA wenyewe na wale ambao ni wafuasi wa BAKWATA. Nafikiri sisi hiyo sisi tunafuata taarifa ambayo ni ya ukweli. Namna. Sawa. Langu la kwanza ni kuhusiana na ambacho kimezungumzwa baada ya yote taifa kama lilikuwa limeingia kwenye mjadala sasa baada ya uchaguzi wa India. Umetoa ripoti yake hapo baada ya wasimamizi wa shura kufika katika hali maeneo kama observers na kuona hali jinsi ilivyo. Jana Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kutangaza kwamba yuko tayari kwa ajili ya mkono wa maridhiano. Alihusisha pia baadhi ya viongozi, alisema kwamba watakaa chini vyama vya siasa na upinzani pamoja na utawala kuangalia namna gani wanaweza kuendelea. Lakini binafsi yangu najaribu kuuliza ama najaribu kuangalia ni kwamba ninyi kama shura mna wafuasi ambao wafuasi hao pia ni raia wa nchi hii ambao wao wengi bado wanaonyesha kuwa na mashaka na hayo maridhiano yametangazwa jana. Sasa wewe, ipi kauli yako kwa wananchi ambao wengine pia ni wafuasi wenu kuelekea hayo maridhiano ambayo wanasema yatakwenda kufanyika kwa ajili ya kuweka hali sawa, kurejesha taifa katika hali ya pamoja? Ipi kauli yako au kauli yenu kama shura kwa hawa wafuasi au wananchi ambao wao wanaonyesha bado kutokuwa na imani na maridhiano hayo? Na je, nyinyi kama shura mko tayari kwa hayo maridhiano pia? Hilo ni la kwanza. La pili, umezungumza pia hapa kwamba BAKWATA wana msimamo wao na nyinyi kama shura pia na msimamo wenu na mtazamo wenu. Katika Uislamu sasa kutofautiana kimitazamo pengine hususan katika kipindi kama hichi, hii haiwezi kuathiri kwa namna moja ama nyingine, hususan katika kipindi ambacho tunakwenda kwenye maridhiano. Maanisha sasa kwa Waislamu ambao BAKWATA pamoja na shura ambao sasa wanaonekana kukinzana na kutofautiana kimitazamo, haiwezi kuwa na athari zozote hususan katika kuleta taifa pamoja ili kuweza kupata hali tulivu. Kwa hiyo sawa. Au nijibu kwanza? Anaomba nijibu. Sio. Sawa. Swali la kwanza, swala la maridhiano. Kwanza sisi tumeonyesha kwenye tamko letu, sisi tumependekeza hivi kwamba watokee watu viongozi wa dini na wastaafu wa serikali, wale waadilifu, watu wa haki za binadamu, waombe pande mbili, serikali na wale wapinzani wake, wakutane. Yaani tunazungumzia third party kwamba yafanyike, lakini hiyo kuna third party, kwamba hiyo ndio nzuri, ndio mtazamo wetu sisi tulionao. Lakini kwenye swala la maridhiano sasa, ile aliyozungumza rais jana, mimi sioni kama kuna dhamira ya kweli ya maridhiano kwa jinsi nilivyosikia ule hotuba, kwa sababu yani rais katika mazungumzo yake yani amepongeza na kusifia sababu zile ambazo zilipelekea yale mambo yalitokea tarehe 29 yafanyike. Yalitokea tarehe 29, watu waliingia kwenye maandamano, ni kwamba wanapinga mfumo wa uchaguzi uliopo Tanzania, ndio wakaingia barabarani. Ndio sababu kubwa maana yake. Na rais amesimama jana anapongeza tume, kwa maana kwamba anapongeza kwamba ule mfumo wa uchaguzi uliopo Tanzania ni ule.
Kwa maana hiyo ni kwamba anatangaza kwamba yani tusitarajie mabadiliko yote katika jambo kama hili. Ukitangaza kwamba hutarajii mabadiliko yote katika mfumo wa uchaguzi, maana yake ni kwamba unatangaza yani kuendelea na mapambano. Kwa sababu hiyo ndio ilipelekea watu 29 wakaingia. Lakini rais kasimama anapongeza kwamba uchaguzi, akiwa anaonyesha kwamba uchaguzi uko vizuri, tume ya uhuru uko vizuri, ambalo hilo ndio tatizo kubwa sasa hivi linalokabili wa Tanzania mpaka wanagawanyika, maana yake kwamba kuna tatizo la mfumo wa uchaguzi. Na kwa bahati nzuri hilo jambo liko dhahiri kabisa. Bahati nzuri mimi mwenyewe nimeshiriki kwenye uchaguzi. Mpaka leo ninapokueleza sasa hivi sijui yani mimi kama nimeshindwa au nimeshinda. Sijui. Nimeshiriki mpaka mwisho kwenye uchaguzi. Lakini saa 10 watu wa tume ya uchaguzi walikuja wakabeba masanduku wakaondoka wakaenda zao. Na huko wakashika makaratasi wakatangazana. Wakatangaza mgombea wa CCM. Si ndio? Hii tafsiri yake ni kwamba yani ina maana kwamba Chama cha Mapinduzi hakiko tayari kuona kwamba yani wananchi wanaweza kupata viongozi wanaowataka kwa ridhaa yao. Na watu wengine pia kuingia kwenye fikra ya namna hii itaiangamiza nchi. Na rais jana nimepongeza, anasema hii ana maana kwamba uchaguzi unaoendelea sasa hivi chini ya hii tume ya uchaguzi kwamba ni jambo zuri. Wao wanasema kwamba sioni kama kulikuwa kuna dhamira ya kweli. Kwa sababu dhamira kweli ni lazima tukubali kwamba kuna tatizo. Yani kwanza ni lazima tukubali kwamba kuna tatizo, then tukae sasa tuliangalie tatizo. Ndio ambavyo inavyokwenda. Kwa hivyo mimi sioni kama kweli kile alichozungumza cha maridhiano kwamba kina dhamira kweli. Maridhiano ni lazima kwanza muangalie matatizo yakoje, afu mkae pamoja muweze kuangalia ya matatizo na muweze mkatatua. Lakini pia katika ile alichozungumza jana swala la kuunda tume. Haya ndio mambo yanalalamikiwa muda wote. Na ndio utamaduni wa serikali yetu sasa. Inasababisha matatizo, alafu yenyewe inajitokeza kama yenyewe ndio inaweza kutatua yale matatizo. Utasemaje kwamba serikali iunde tume ya uchunguzi katika situation kama hii, katika mazingira kama hii, katika hali ambayo inaonekana kabisa kwamba miongoni mwa watu ambao wanaweza kutumiwa ni vyombo vya dola wenyewe, alafu unasema kwamba wao ndio waunde tume ya uchunguzi, lakini uzoefu unaonyesha serikali haina uwezo kabisa wa kuunda tume ya uchunguzi. Wameunda tume nyingi na hazikufanya chochote kile na hakukuwa na ukweli wote ule. Ni kimsingi ni kwamba kwa maneno yaliyozungumzwa yanaonekana ni mazungumzo ya kisiasa, na kwa mwenendo ule tatizo usigano tatizo likawa kubwa zaidi. Kutofautiana kimtazamo na BAKWATA. Sisi bahati nzuri tumeweka tamko zuri sana katika Qur'ani. Katika Qur'ani al-Karim Mwenyezi Mungu anasema hivi, anasema ikiwa mtatofautiana Mwenyezi Mungu anasema rejeeni katika Qur'ani, rejeeni katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu, mtapata ufumbuzi kama mmetofautiana. Mwenyezi Mungu anasema mkirejea katika Qur'an, mkirejea katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu mnapata ufumbuzi. Ndio maana sisi katika tamko letu limejaa aya nyingi sana za Qur'an. Tamko hili limejaa hadithi za wazi kabisa za Qur'an. Na sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kupinga kwamba wizi wa kura ni makosa makubwa. Sidhani. Sababu Qur'ani haina kitu ambacho haizungumzii. Kila kitu inazungumzia. Sidhani kama Qur'an yuko Muislamu anaweza kupinga kwamba mauaji ni jambo baya sana. Tena hadithi ya Mtume imesema kwamba kumuua mtu aliyokuwa chini ya mwangalizi, yani yuko chini ya ulinzi. Yani anasema mtu atakayefanya hivyo, hadithi ya Mtume anasema mtu atakayefanya hivyo harufu ya pepo hatoisikia. Kwa hivyo mimi nadhani hatuwezi kutofautiana, kwa sababu sisi tumeweka shura mamamu kwenye tamko letu, tumeweka aya za Qur'an ambazo ni aya ambazo Muislamu yote yule analazimika kuzinani kwenda. Lakini kubwa zaidi ni ukweli. Si ndio? Lazima tutafute ukweli. Sisi haya tuliyozungumza ni kweli kabisa kwamba uchaguzi sio huru, haukuwa huru na haukuwa ni haki. Tunao ushahidi. Mimi ninazo picha kabisa. Na baadhi nimeprint ziko hapa. Ambazo wale wasimamizi wa uchaguzi wanaiba. Utasemaje uchaguzi uko huru? Yaani wale wasimamizi wa uchaguzi si ndio wamekabidhiwa dhamana? Mimi ninazo picha wasimamizi wa uchaguzi wanaiba. Yaani wanakata kura, wanaingiza kwenye maboksi yako hazipo hapa. Utasemaje kwamba uchaguzi huo ulikuwa halali? Tena unazungumza wewe Muislamu. Unazungumza hivyo katika jambo ambalo limefanyika uovu mkubwa kabisa, wizi ni katika madhambi makubwa kabisa. Kwa hivyo hatutofautiani. Kwa sababu tukitofautiana tunarejea katika Qur'ani. Qur'ani inasema nini juu ya wizi? Qur'ani inasema nini juu ya mauaji? Tunapata ufumbuzi. Kwa hivyo sisi
Msimamo wetu bwana ni Qur'ani imesema nini juu ya wizi wa kura, na wizi wa kura umetawala katika uchaguzi huu. Sisi tumeshuhudia kwa macho, picha zipo, sisi watu wa ndani tumeona, hata watu wa mataifa nje pia wameona. Mauaji tumeyaona dhahiri shahiri, watu wanauawa barabarani, na mpaka leo athari iko kubwa sana katika jamii. Kwa hivyo hilo lina tatizo, liko vizuri katika ndio na kwa kwanza kabisa ambao unazungumzia nini kwa waangalizi kama shule ya Imam. ndio Mapema kabisa wakati mchakato unaanza, tume huru na serikali kabisa ilitoa mwongozo na kaainisha taasisi ambazo hazipaswi kuwa na waangalizi. Moja ya taasisi zilizoainishwa ni taasisi za kidini. ndio. Kwa hiyo hapo moja kwa moja maana yake ninyi kama shule ya Imam kama mpoteza sifa ya kuwa sehemu ya waangalizi. Kwa hiyo taarifa yako unasema mmekosa kibali cha serikali. Amoni tangu kwanza, maana yake taarifa hii kwanza mkiona kabla ya kufikia kutafuta kibali. Lakini jambo la pili, umeeleza kuhusu watu wengi changamoto walizozipata kwenda Amoni. Kwanza jambo la kwanza lina hapa tu, ina maana yake changamoto inatokana kwa sababu wamekwenda pale wanataka kama watu ambao sio wapiga kura, labda husika, sio maafisa wanaotakiwa na nini, na wamekwenda kwa sababu sio waangalizi kwa utaratibu, maana yake wao sio waangalizi wa uchaguzi kwa sababu hawana hiyo sifa ya kuwa waangalizi. Amoni kama walikwenda kama watu wengine ambao pengine kwa dola wangeweza kuchukua hatua kali, kama watu wanakwenda kwenye vituo kwa ajili ya kufanya uhalifu na kuhuru kama hivyo. Hilo swali langu la pili ambalo linagusa kwenye hiyo ajenda, kwamba ninyi mliopeleka vituoni watu ambao hawana sifa ya kuwa hivyo. Lakini kwenye muktadha wa jambo hilo lenyewe la ishu ya uangalizi, kwa muktadha huo wote ambao tumezungumza na muktadha wa sheria kwamba mkoa hiyo na sifa hiyo, pia huoni inaondoa sifa ya ripoti yote hii ambayo mmeitoa, kwa sababu imetolewa na taasisi ambayo waangalizi wake tafsiri kwamba haikuwa na waangalizi kwenye jicho la sheria, kwa sababu ni taasisi ambazo ni taasisi za kidini hazikuruhusiwa kuwa na waangalizi. Sasa amoni tu hiyo tu kukosa sifa, maana yake ripoti yote hii ambayo umetoa hapa inakosa sifa hiyo na nguvu, kwa sababu inakosa hiyo nguvu ya sheria. Sawa. Kwanza niseme kwamba mimi katika watu waliohudhuria wakati wa sheria ya uchaguzi ilipokuwa inapitishwa, nilialikwa kule Dodoma mwaka ule. Katika eneo nililosema ni hilo, yani tulipokuwa tunachangia, tuliwaeleza kwamba yani swala la elimu ya uraia ni swala ambalo haliwezi kufanywa na mamlaka, sababu elimu ya uraia maana yake ni kwenda kuwaelimisha watu. Serikali haiwezi kutosheleza kwenda kuwaelimisha watu ili watu waweze kuelewa mambo afu ikawazuia. Lakini pia tukawaeleza kwamba hiyo ni haki ya watu wa dini, yani sisi hatuwezi kuacha kuwaelimisha watu wetu eti kwa sababu mpaka tupate kibali kutoka serikalini. Na huo msimamo sisi tuliueleza na ninabakia nao mpaka leo. Yani sisi tupewe kibali, tusipewe kibali, sisi tutakwenda kuangalia uchaguzi. Hilo jambo tumelifanya sisi kabla hiyo sheria haijapita. Yani kabla hiyo sheria ya uchaguzi haijapitishwa, hii mambo ya kuobserve, kupeleka waangalizi tulikuwa tunapeleka, na kuna kipindi tulikuwa tunapewa vibali na serikali. Hilo la kwanza. La pili, kupoteza sifa. Kupoteza sifa, sisi tunaweza kupoteza sifa kwa maana hiyo kisheria, lakini yale tuliyozungumza haiwezi kupoteza sifa. Sababu yale tunazungumza ni kweli. Ni kwa mfano wewe umemwona mtu anauawa pale. Sasa huwezi kupoteza sifa kwa sababu wewe sio polisi, maana polisi ndio anapaswa kumkamata mtu anayeua. Lakini haipotezi ule ukweli kwamba ulimuona mtu anauawa na uliona jinsi mtu anavyouawa. Kwa hivyo sisi tunachoamini kwamba kile tulichokiona kilikuwa sahihi. Na kwa bahati nzuri kimefanana na kile ambacho walichokizungumza wale waangalizi waliokuwa na vibali, kama vile waangalizi wa SADC na waangalizi wa African Union na waangalizi wa European Union. Kwa hivyo utaona cha Shura ya Imam na zile taasisi kubwa tumekuwa tuko sawa sawa. Kwa maana hiyo bado kile tulichokiangalia kimebaki na thamani na hadhi, na sidhani kama mtu ambaye ni mweledi unaweza ukapuuza information kwa sababu ya kumwangalia mtu. Yani mtu anakupa taarifa badala ya kuzingatia ule ukweli wa ile taarifa, alafu unamtazama mtu kwamba huyu bwana sio mwandishi wa habari, huyu bwana sio mtu sidhani kama mtu mwenye busara anafanya hivyo. Kwa hiyo tulichokuzungumza sisi kina hadhi kubwa na kina thamani ile ile, na sisi tunaendelea kufanya kazi hii ya kuangalia masuala ya uchaguzi, na tutaendelea kufanya bila kuzingatia kwamba tuna kibali cha serikali au hatuna kibali cha serikali.
Naam. Hii itakuwa la mwisho au la ngapi? Unaitwa? Ndio. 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 Kama ambavyo kama unaona kuna mjadala unaendelea. Inawezekana maridhiano ya kazi. Wale waliopa akiteuliwa kuongoza tume na kuleta maridhiano Tanzania. Au akamchukua shehe kufanya hivyo. Au vyovyote vile. Hii shule ya maimamu. Mnapendekeza ama mnashauri nani awe kiongozi wa maridhiano na wengine wapate kuwa washiriki wa maridhiano? Nani aongoze maridhiano ya serikali, CCM ama nani? Swali langu la pili, kwa tena iliyopita serikali imekiri na jana rais amezungumza mengi sana katika maeneo ya kisiasa, kijamii na kadhalika, jinsi ya taifa na mengi. Shule ya maimamu kwa yote niliyotakia jana, ni lipi angalau limewapa matumaini mema huku kwenda kupitia hotuba yote ile ya jana? Mwisho serikali kupitia hotuba ya rais jana imetangaza msamaha kwa vijana mamia wanaoshikiliwa vituo mbalimbali vya polisi kuhusiana na yaliyotokea Oktoba 29. Lakini huku kwenye jamii kuna baadhi ya watu wanaona msamaha ule hautoshi, kwani kuna watu wameharibiwa vibaya mali zao, kuna watu wameacha na ulemavu wa kudumu wakiwa hawakushiriki kule kama ambavyo wanasema ambao walikata mkumbo wapewe msamaha, lakini pia kuna watu wamefiwa na wapendwa wao mpaka leo hawajapata nini. Je, ninyi kumfaleni mikono mnafurahia na kuunga mkono ule msamaha ama mngependekeza pia kwenda zaidi kufikia makundi kama haya? Asante sana. Kwanza ni nani tungependa aongoze maridhiano? Sisi tumeeleza mlindani, tumeeleza kwa ujumla kwamba sisi tungependa sana yani third party iwe ni watu itokee ni viongozi wa dini, viongozi wa stafu wa serikali ambao tunaamini kwamba ni watu wenye heshima zao na kadhalika, na taasisi za dini, taasisi za haki za binadamu. Sasa mchakato utakuwaje, hilo ni swala lingine, lakini dhana yetu sisi ni hiyo, na sisi tulikuwa tunafurahia sana kama wangechukuliwa hawa watu wa ndani, ingekuwa ni jambo bora zaidi kuliko ni kuanza kuwafikiria watu wa nje. Yani sisi tungefikiria kwamba tunao hapa nchini, tunao viongozi wa dini wenye heshima, tunao viongozi wa stafu wenye heshima, tunazo taasisi za haki za binadamu, kwamba hizi tuzipe nafasi ziweze kusimama kuleta kuangalia tatizo likoje katika jambo kama hili. Yani ina maana kwamba hizi taasisi au muundo huu ndio utengeneze ajenda ya vikao. Kwa hivyo si mtazamo wetu ni huo, na tumeueleza kwenye tamko letu. La pili, lipi tunaloamini kwamba ni jambo zuri? Sisi tunaamini kwamba ile kauli ya rais ya maridhiano, tunaamini kwamba ni kauli nzuri, lakini sisi mashaka yetu makubwa, hayo maridhiano yenyewe yanafanyikaje na nani anayefanya, ambapo serikali kwa mtazamo wake ni kwamba hayo maridhiano wao ndio wayasimamie. Ile dhana ya maridhiano ni kitu kizuri, lakini kwa mchakato upi? Sio mchakato huu kwa kwamba serikali wao ndio wasimamia ile maridhiano. Hilo ndilo ambalo tunaona kama ni zuri, lakini tunahitaji kuweka vizuri zaidi. Alafu kuna msamaha aliotoa rais. Katika swala la msamaha niseme kwamba sisi kwanza tunasikitika sana kwa sababu rais ametoa rambirambi juu ya watu waliouawa. Rambirambi ni jambo zuri sana, na ile rambirambi ni kwamba inawahusu wale waliofiwa, si ndio? Lakini katika tukio lile lina pande mbili. Tukio lile kuna waliouawa na kuna walioua. Rais ametoa tamko linalohusu wale waliouawa, amewapa rambirambi. Hajatoa tamko linalohusu wale walioua. Rais hajawalani watu waliofanya yale mauaji. Yeye ametoa rambirambi kiasi kwamba hapana statement ya kukemea, ya kulani yale mauaji. Yani hakuna message nzito ya rais ambayo imekwenda kwa wale walifanya mauaji, hakuna. Kwa hivyo ule msamaha ni jambo ambalo nafikiri lipo pale kawaida, na bado halijakaa sawa sawa, kwa sababu wale watu wako mahakamani na rais hawezi kutoa kesi mahakamani kwa mujibu wa sheria. Rais anaweza kumsamehe mtu ambaye amefungwa, lakini hawezi kumsamehe mtu ambaye
yuko mahakamani, ni kesi nyingine, maana hata tujui utekelezaji wake unakuwaje katika wale watu. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba sisi tumeona haya na msimamo wetu ni huo katika swala hili la maridhiano, swala hili la uchaguzi na mauaji yaliyotokea Oktoba 29 mwaka huu. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana ndugu zangu wanahabari kwa kuja katika kikao hiki, na naamini kwamba